Idadi ya vijana waliojitokeza kushiriki katika zoezi la kusajili makurutu watakaojiunga na kikosi cha polisi nchini imeripotiwa kuwa ya chini mno, hatua ambayo inazua maswali mengi miongoni mwa wakazi na wadau wa usalama. Wakazi wanaelekeza lawama kwa kusitishwa mara kwa mara kwa zoezi hilo katika miaka ya hivi karibuni, wakisema kwa hali hiyo imepunguza imani ya vijana katika mchakato mzima wa uajiri. Swala la recruitment ya polisi, jambo ambayo imefanya vijana wengi wamekosa kutokezea ni kuhusiana na hiyo mikakati ya koti ambayo ilikuwa inaahirishwa kila wakati. Kwa hivyo hawakupatia vijana muda ya kujitayarisha, na wengine wanatoka sehemu mbalimbali za TSAP. Ni vizuri, lakini sisi wengine pia ni kama imetupata off guard, kwa sababu hii mambo ya koti ilituchanganya. Tuko tunaelewa, mara wanasema itakuwa sijui wamepostpone, mara sijui nini. Sasa tuko tunaelewa. Hata kama mimi mwenyewe hapa ningekuwa nimejipanga mapema, lakini nimekuja late kwa sababu sikujua kama inafanyika leo. Aidha, malalamishi kuhusu kuwepo kwa sarakasi za ufisadi, ikiwemo madai ya baadhi ya watu kudai kutoza hongo ili kupitisha majina ya waombaji, yameendelea kuzua wasiwasi na kutishia tamaa vijana wanaotamani kujiunga na kikosi cha polisi. Hizi kazi za serikali ni kujuana. Kama una godfather, unaenda tu kwa uwanja unakimbia, unafanya nini, mwisho unaambia ati kitu fulani imekutoa. Kwa hivyo hiyo ndio pia confident imekosekana katika recruitment ya polisi wa vijana kuwa wachache. Yaani kwa ufupi Gen Z wamekosa imani na hiyo process ya recruitment. Kwa hivyo tulikuwa nataka watafute public participation kwa vijana. Wanataka ifanyike vipi? Na nilikuwa naona rais akisema ya kwamba wale ambao wameenda NYS au ni automatic wanachukuliwa. Lakini jana pia tukaona kijana mmoja tena analalamika. Baada ya kuenda NYS akapita. Kama alipita NYS, sasa anakuja polisi anaambiwa tena urefu sijui nini. Kwa hivyo hizo limitation ambayo wanaweka pia wajaribu kuangalia. Kuhusu maoni ya hii mambo ya police recruitment ama recruitment yote ya serikali ambaye na na security, watu wamekataa kwenda kwa sababu hiyo recruitment haina ukweli. Mtu unaenda kwa anakuambia nishaongea na mtu fulani, unasikia ati wewe uko na mtu fulani, na hiyo ni pesa. Kwa mfano mtu anaishi kwa plot moja, mtu anamwambia nipe 600 ni kwa kuandikia mtoto, unatoa 600 na unaishi kwa plot. Baadhi ya wakazi wanasema vijana huenda wameogopa kushiriki kutokana na kutoaminika kwa mfumo wa usajili, hali inayochangia idadi ndogo ya waombaji mwaka huu. Sasa nashindwa aje juu kama majuma tatu zilizopita tumekuwa kwenye usajili wa majeshi, walikuwa wanachukua watu wenye walikuwa na zaslip, lakini tunafika hapa tunaambiwa zaslip hazitumiki. Sasa nauliza mbona? Wananchi sasa wametoa wito kwa serikali kuboresha uwazi na kuondoa mianya ya ufisadi katika mchakato wa uajiri, wakisema kwa hatua hiyo ndio njia pekee ya kurejesha imani ya vijana na kuhakikisha kwa wanaojiunga na kikosi cha polisi wanachaguliwa kwa misingi ya uadilifu na uwezo wao halisi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simio.